Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mimi naitwa Mhandisi Fata Mlavi, ni mkurugenzi wa mipango ya miundombinu na kuongozana na Chief Executive wa Tanroads, Engineer Pesta. Tanroads ni taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Ujenzi. Ilianzishwa kwa sheria ya wakala za barabara ya mwaka 97 na ikaanza kazi au kwa operation mwaka 2002 Julai. Na Tando inashughulika na matengenezo pamoja na maendelezo ya viwanja vya barabara kuu nchini pamoja na maendelezo ya au ujenzi wa viwanja vya ndege. Kwa sasa hivi mtandao ulioko chini ya Tanroads ni takriban kilomita 36,760 ambao kimsingi ni barabara kuu peke yake. Na hizi barabara kuu ndio ambazo kwa kweli zinabeba asilimia kubwa ya mizigo pamoja na abiria nchini. Pia pamoja na ujenzi na matengenezo ya barabara na viwanja vya ndege, pia tunashughulika na udhibiti wa uzito wa magari barabarani. Kwa sababu tunafahamu kwamba serikali imeingia gharama kubwa sana kwenye kuzijenga hizi barabara. Na hivyo pia tuna wajibu wa kuzilinda ili kwamba kuweza kurealize hiyo investment ambayo serikali inaweka isijikaribiwa kutokana na kuzidisha uzito. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeendelea kutekeleza miradi mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na matengenezo ya kawaida na hali ya barabara. Nafikiri kila mtu anakubali kwamba pamoja na hali ya mvua na kadhalika, lakini barabara zote nchini zimeendelea kupitika. Kwa hiyo tunapenda tu kuhakikisha kwamba barabara zinaendelea kupitika kwa sababu ya bidii na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kupitia wakala wa barabara Tanroads. Lakini pamoja na matengenezo ya barabara pamoja na usimamizi wa mizani, pia tumeendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati na ikiwepo mradi kama wa Tanzanite bridge pale Dar es Salaam ambao umekamilika, ambao ni mradi mojawapo ya miradi ambao tunaita icon project. Pia kuna mradi wa daraja la Kigongo Busisi na mkoani Mwanza, ndiyo. Na pia tuna mradi wa ujenzi wa kiwanja cha Msalato pamoja na miradi mingine kadha wa kadha. Hiyo ni michache tu ambayo nimeitaja, lakini pia pakuwepo na miradi ya BRT. Pia ni mikakati, ni mradi ya kimkakati na ni iconic project kwa sababu Tanzania katika ukanda wa Afrika Mashariki na nafikiri na kwa Afrika ndio ambao tuna mfumo wa BRT na ambao umeprove kwamba unafanya kazi kwa ufanisi. BRT1 sasa hivi inaendelea kufanya kazi kati ya Kimara na katikati ya mji, lakini BRT2 katikati ya mji na Mbagala umekamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Sasa hivi ni kumalizia kazi ndogo ndogo ili iweze kuanza operations. Lakini kuna BRT zingine phases mpaka 6 zinaendelea na ziko katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na kufanya kazi za matengenezo, maendelezo na miundombinu, lakini pia tunatoa huduma ya consultants kupitia kitengo cha uhandisi cha Tanroads au Tanroads Consulting Unit, ambapo kwa sasa hivi miradi mikubwa ambayo wakala inasimamia kupitia kitengo hicho cha usimamizi au cha uhandisi ni pamoja na mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao liko katika hatua za mwisho za kukamilika na ujazaji wa maji umeshaanza na tunategemea wakati wowote uzalishaji wa umeme utafanyika. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao tunasimamia wa ujenzi wa kiwanda cha sukari cha Mkolazi. Hiyo ndio miradi mikubwa ambayo taasisi iko na yenyewe inakaribia kumaliza. Iko kwenye asilimia zaidi ya 70. Awaanze mwaka huu kuzalisha. Naanza trial kuzalisha. Sukari ya brown kwanza. Alafu baadaye tutakuja sukari ya sawa. Kwa hiyo pamoja na miradi mingi ambayo tunasimamia kupitia kitengo hicho internally, lakini pia hiyo ndio miradi mikubwa ambayo tunatoa kwa taasisi zingine, huduma ambayo tunatoa kwa taasisi zingine. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana kwenye banda letu la Tanroads.
Ninashukuru sana. Ni wadau wetu wakubwa katika sekta yetu. Na kazi zetu tunazijua na tunaziona. Tumeendelea kushirikiana hivyo. Hii konsata zinasaidia na nchi za wenzetu au ndani. Tumeshapata tenda za nchi jirani. Kwa sasa hivi bado hatujapata tenda za nchi jirani. Sasa hivi tunakiri zaidi tunafunika zaidi, sasa hivi tunafanya kwa kazi za ndani na hatuja itangaza sana kwa biashara, lakini tunatoa huduma kwa serikali na taasisi kwetu sisi kama serikali, lakini pia na taasisi zingine za serikali. Sasa hivi sisi tuna hii center corridor, ingani mmesikia ilianza kama iko na kuna sasa hivi imeje full swing center corridor nchi saba: Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Malawi na Zambia. Naona kuna potential sana ya taasisi zetu kwenda kushiriki kwenye kuinfluence mizigo yao. Tunawatumia ili kupata mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Lakini juzi wenyewe wameona kwamba we should think beyond import na export. Lakini hata kulinki hizi na infrastructure ambazo ziko share. Na barabara zetu zitalipa kama tutaweza kuzilinki na nchi za watu wengine. Si tunafanya my question yale. Ndiyo. Return on investment inatoka wapi kama kuna mizigo? Eh? Tunafanya. Si ndio? Ndiyo. Bila piga hesabu, tunajaribu kuuza kwenye moto. Inaonekana transport sector inakimbia. Yaani mpaka unakuta zile export kwenye transport zinazidi exporting goods. Hiyo ni blanda kwenye economics. And there is something not okay. I'm going to go to the house. Barabara za wenzetu na tulizo. Lakini kwa ndani huko mimi sina swali. Kazi zenu ziko vizuri. Viwanja vyote ambavyo mmeshikilia viko katika standard ya kimataifa. Asante sana KM. Ni kweli jana tulizungumza kuhusiana kulink Central Corridor na nimewasiliana na wenzangu. Pamoja na kwamba tutazungumzia kwenye management kesho kutwa. Kwamba tufungue ile barabara, yani ukanda ule wa DRC kwa kupitia bandari ya Karema, na ikiwezekana tutafute modality ya kupata funds ambazo ni nje ya hizi traditional funding ambazo kwa sasa hivi serikali inazidiwa. Kwa hiyo ile barabara ya Karema kuingia bandari ya Karema ni moja wapo kati ya barabara ambazo ni priority, na ulisisitiza kwamba tushirikiane kwa maana ya kwamba tuingie kwenye ile committee ya Central Corridor tukiwa kama wabia muhimu sana ku provide infrastructure ambayo itachukua sasa hiyo mzigo.